Mbona sasa tunawaleti? Tumuombe. Si waleti. Si waleti. Zaburi zimejajaja. Zimejaa humu. Omobo. Unaona unakokoro. Ah, sabuni zimejaa humu kasema haina neno, haina haja. Kwa hiyo kaka. Kaanza lini? Jana usiku kala marage. Mimi kitu nilishanga dadangu ajaye kujinyea. Mbona jana akajinyea? Tulia. Bana dokta huyo kwanza anashangaa. Dada yangu ajinyee. Kaku dada, kaku. Tumuombe. Ah, okay. Tumuombe wote kwa papa. Kwa pamoja. Ah, okay. Tadada. Kutulia. Kaka katika jiji. Jina la raia na kuamuru tototo kutulie. Kutulia kaka kama uko tototo kutoile. Sawa. Mababa. Baba kaka. Wewe katika jiji. Haleluya. Na Yesu. Amen. Nasema kaka kama una majiji. Una majini na sasa nasema tototo. Kutoka. Sogea hapo. Dada unaenda wapi? Sogea na wewe. Nishasogea kaka. In the name of Jesus. Jesus. Mama yangu mtume. Mimi mwanaume wewe. Wewe kitu kitungu. I say papa. Fire. Nasema haleluya tototo tototo in the name of Jesus fire tototo kutoka in the name of Jesus haleluya haleluya fire papa fire haleluya